Yo lorry, it lose control. Na hii gari ni kama breki ilikuwa imekatika. Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faraga TV. Faraga TV, karakana ya upekuzi. Lori moja limepoteza mwelekeo kwenye barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea Malaba na kutumbukia ndani ya mto Nzoia jioni ya leo katika mpaka wa kaunti ya Bungoma na ile ya Kakamega, huku idadi ya waliokuwa ndani ya lori hilo na ambao wanahofiwa kwamba wameiaga dunia ikiwa bado haijulikani. Lori hili likiwa ni aina ya Kanta. Na hii gari ni kama breki ilikuwa imekatika, ilikuwa inarukaruka tu kwa pumps. Kwa hivyo ikapita kwa pampu ya kwanza, ya pili, ya tatu kuja, lakini inaonekana ya kuwa pambo ya mwisho kuingia kwa River Nzoia na ikashinda driver kudhibiti hiyo speed. Kwa hivyo gari ikaenda ikaingia kwa. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wanadai kwamba lori hilo lilikuwa limebeba viazi, lilikuwa likiendeshwa kwa kasi kabla ya breki zake kufeli na kutumbukia mtoni humu, huku juhudi za uokoaji zikianza mara moja. Ilikuwa mwendo wa saa sita mchana. Gari lori ilitoka upande wa Jimoi. Na hiyo lori ilikuwa inakimbia speed sana. Alafu hiyo lori ilikuwa imebeba viazi. So vile ilifika karibu na mto kwa traja ya Kabrengo, alafu hiyo lori ililusa control. Kwa upande wao, watumiaji wa barabara hiyo wanadai kwamba kuporwa kwa mabango ya barabarani, utepetevu wa madereva na kukosekana kwa matuta ya barabara ndio chanzo hasa cha ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika barabara hii. Kisa ambacho kimetokelezea leo, mimi kipinafsi ninaweza sema ya kwamba kwa wale wa makambuni ambao wameajiri madriver wao, ningependa kueleza ya kwamba at least mtafute madriver, kila mtu akue na wakati wake. Kuna wezekana ya kwamba watu wanawekwa kwa malori kwa na drive masaa marefu ndiposa wanachoka. Kitu cha pili, ningependa kuomba ya kwamba katika mzimu huu wa Krismasi, ningeomba ya kwamba madriver wakuwa makini kwa barabara, wazingatie zile sign spot. Ukiangalia pale Chimoi wameweka plaque spot ahead. So inatakana uchunguze ya kwamba wakati unafika kwa mtaramuko, at least speed yako ureduce. Na ukijua ya kwamba gari lako halina brake, ya kwamba inatakana ualert na kusema ya kwamba gari langu halina brake, ili watu wazingatie na uone kama vile wanaweza kusaidia. Mwisho, ningependa kusema ya kwamba kama serikali ziti kutuelekeza, ziti kuzingatia madriver wawe zaidi ya wawili, ili mmoja wakati anaendesha mwingine naye anapumzika, hiyo tutasaidiana na itakuwa chambo mzuri sana. Tunamuomba hii barabara yetu ya kutoka Eldoret kuelekea Bungoma hii inatakiwa mtuwekee hizo mapambus, ili speed yenyewe inatoka huko Kaprengo, hiyo speed ilikuwa mbaya sana. Tunaomba serikali mtusaidie. Musipo tusaidia sisi, aduna mahali benye, sisi hatuwezi kuchisaidia sisi wenyewe. Tafadhali tunamuomba tu. Kulingana na polisi katika eneo hili, shughuli za uokoaji zingali zinaendelea ili kuipata miili ya waliofariki katika ajali hii. Ajali hii kitokea katika kipindi ambacho taifa linazidi kushuhudia mvua kubwa za El Nino. El Nino ambayo imekuwa ikiathiri sehemu nyingi, hususan pwani na sehemu za kati mwa taifa. Sudi Sheikh, Mungaika Goya, Faraga TV, County of Bungoma.